Naam, hujambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliokuandalia kwa siku hii ya leo. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu, amegomea kesi yake ya kuchapisha taarifa za uongo kwa njia ya mtandao wa YouTube kusikilizwa kwa njia ya video, na badala yake anataka kesi hiyo isikilizwe kwa njia ya wazi. Wananchi wa kijiji cha Itambula, kata ya Ivuna, wilaya ya Momba, mkoani Songwe, wataanza kunufaika pakubwa na mradi wa uzalishaji wa gesi adimu duniani ya helium unaotarajiwa kufanywa kwenye kijiji hicho. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku hii ya leo. Uko nami Esau Godwin. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Dr. Juma Homera amemwagiza wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA kukarabati miundombinu ya barabara inayoelekea kwenye viwanda mbalimbali mkoani humo ili kurahisisha usafirishaji wa bidhaa. Homera amesema pia ni vyema viongozi wa mkoa wakaendeleza mahusiano mema na wawekezaji, ikiwemo kuwatengenezea miundombinu ya rafiki kwa ajili ya kazi yao ili kuendelea kuzalisha kwa wingi na kuingizia serikali kipato. Sara Mwambepo na taarifa zaidi. Hatua hiyo imekuja baada ya wasimamizi wa viwanda mkoani Mbeya kuiomba serikali kuboresha miundombinu ya barabara za viwandani ili kurahisisha usafiri wa bidhaa kutoka viwandani na kuwafikia walaji na watumiaji wa bidhaa hizo zinazozalishwa ndani ya mkoa wa Mbeya. Wakizungumza mbele ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Dr. Juma Zuberi Homera, wamesema serikali imeendelea kutatua changamoto kwenye maeneo ya uwekezaji wa viwanda, ikiwemo upatikanaji wa maji na umeme wa uhakika, lakini kwenye miundombinu ya barabara bado kuna changamoto kubwa inayokwamisha usafirishaji wa bidhaa. Yangu naitwa Tusekele Seti Mwakasa, ni Mnyakyusa. Namshukuru Rais Samia Suluhu kwa sababu ametusaidia hata vijana kuweza kupata ajira. Pia namshukuru kwa sababu amemwezesha bosi wetu au kiongozi wetu Mlokozi ili aweze kufanikisha kutengeneza hichi kiwanda ili kusaidia vijana kupata ajira. Mwenyezi Mungu ambariki. Kwa majina naitwa Mpaki Daniel. Pia nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupunguza vikwazo na matatizo mbalimbali kwenye viwanda vidogo, the small scale industry, ambapo inahusisha imposition of tax, pia kupunguza kodi kiasi kidogo sana kwamba kinasaidia baadhi ya Watanzania kuanzisha viwanda, ambapo inapelekea kusaidia baadhi ya kazi au inasaidia kupunguza tatizo la unemployment kwa Tanzania. Pia inasababisha Watanzania wengi kupata ajira mbalimbali ambapo inaweza kuendeleza na Akijibu maombi ya wasimamizi wa viwanda alivyotembelea, Dr. Homera amemuelekeza meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA kufanya marekebisho ya barabara hizo kwa kuanzia zile zinazounganisha viwanda na barabara kuu ili ziweze kupitika kwa urahisi. Hapa yamesemwa, cha kwanza ni barabara. TARURA uko hapa, wekeni kwenye mpango hiyo barabara iweze kujenga. Sawa bwana Na barabara nyingine ya kule kuna kwenye kiwanda kile cha Tanshine tuangalie namna ya kuwasaidia wawekezaji wetu. Lakini jambo lingine ni aidha, Dr. Homera amesema lengo la serikali ya awamu ya 6 ni kuondoa kero kwa wawekezaji wa viwanda wa ndani na nje ya nchi, kuongeza wawekezaji wazawa na kuongeza ajira zitokanazo na uwekezaji huo. Sara Mwambepo, Dream TV. Wananchi wa kijiji cha Itambula, kata ya Ivuna, wilaya ya Momba, mkoani Songwe, wataanza kunufaika pakubwa na mradi wa uzalishaji wa gesi adimu duniani ya helium unaotarajiwa kufanywa kwenye kijiji hicho. Kwa mujibu wa afisa madini mkazi wa mkoa wa Songwe, Chone Malembo, amesema gesi hiyo inayopatikana kwa nadra duniani na imegunduliwa katika kijiji hicho, huku matumizi yake yakiwa ni katika teknolojia ya vifaa kama MRI scanner zinazotumika kwenye hospitali mbalimbali nchini. Taarifa zaidi tungane na mwanahabari Cloud Elias.
Afisa madini mkoa wa Songwe Chone Malembo amesema wakazi wa mkoa huo hivi karibuni wataanza kunufaika pakubwa na mradi wa uzalishaji wa gesi adimu duniani ya helium unaotarajiwa kufanywa na wawekezaji wa Helium One Global. Gesi hiyo inapatikana kwa nadra duniani. Imegunduliwa katika kijiji cha Itambura, kata ya Ivona, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe, na matumizi yake muhimu katika teknolojia ya vifaa kama MRI, scan, roketi na mitambo ya mawasiliano ya angani yanatarajiwa kuipunguzia adha serikali kuagiza nje kwa ajili ya matumizi ya MRI ambazo sasa zinatumika katika hospitali mbalimbali nchini. Gesi ya helium ni gesi ambayo kwa sifa zake inaifanya kuwa na sifa ya kutumika kwenye kupoza baadhi ya vifaa vya kielektroniki, especially vile ambavyo sasa vinagusa maisha ya moja kwa moja ya wananchi, kwa sababu tunajua kila mmoja hata kama sio mgonjwa leo lakini ni mgonjwa kesho, na atahitaji kufanywa uchunguzi na vifaa ambavyo ni vya kisasa kama MRI, CT scan na vifaa vingine. Na hivi vifaa kwa sababu vinatumia nishati kubwa ya joto, vinapata joto, kitu ambacho kinaweza kusababisha vikaharibika. Kwa hiyo gesi ya helium ndio sasa inayotumika kwa ajili ya kupoza vifaa hivyo na kuvifanya viwe na maisha marefu, viendelee kutuhudumia. Wakazi wa vijiji na kata zilizopo katika wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe, ambao mradi huo unatarajiwa kutekelezwa sasa, shauku yao imekuwa maarufu juu ya fursa za uwepo kwa mradi huo, hasa baada ya kuonja mema ya uwekezaji huo akiwa katika muda wa utafiti wa gesi hiyo. Nzuri, bila matatizo. Walipokuwa wamemaliza, nadhani ofisi za kata ya Mpapa waliwaomba kwa ajili ya ujenzi wa jengo la maabara, walishajenga lipo, na walisaidia sana kutoa ajira kwa vijana, kwa wale watu ambao walikuwa na kipato cha chini, na walilipwa. Huu mradi ulipokuja umetusaidia sana. Kwanza umetusaidia barabara imekuwa nzuri toka Ivuna mpaka Kamsamba. Vile vile hata huduma wamepeleka pesa hospitalini, shuleni na maeneo mengi. Imetusaidia sana kwa kweli mradi huu. Claudia Riasim, Dream TV. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeahirisha kwa muda kesi ya kusambaza taarifa za uongo katika mtandao wa YouTube inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Hakimu Mkazi Mwandamizi Godfrey Mhini, wakati kesi hiyo ilipotajwa kwa njia ya video, amesema kesi hiyo imeahirishwa kutokana na mtandao kusumbua na kutokusikika vizuri. Kama kutakuwa bado kuna changamoto, atatoa uamuzi. Awali, Hakimu Mkazi Mwandamizi Godfrey Mhini, wakati kesi hiyo ilipoitwa kwa njia ya video, amesema imeahirishwa hadi Aprili 28 kutokana na mtandao kusumbua na kutosikika vizuri. Mapema, polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ilidhibiti eneo la mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam, ambako umati wa wanachama na wafuasi wengine wa chama hicho na wananchi ulifika kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti Tundu Lissu. Miongoni mwao ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Dorothy Sem, ambaye alijikuta kwenye majibizano na askari wa jeshi la polisi akiwa nje ya jengo la mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo amedai ni haki yake kusikiliza kesi hiyo. Naamini ni haki ya kwenda kusikiliza kesi mahakamani, tuna ruhusa hiyo, na kama wanaona vinginevyo wangeweka utaratibu sahihi, lakini sio kunyanyasana, kutishiana na mambo kama hayo. Tusingependa kujenga demokrasia ya namna hiyo. Pengine sababu kubwa ya kuzuia ni hawatoe sababu, wanasema na maelekezo. Katika kesi hiyo, Lissu anatetewa na jopo la mawakili 31 wakiongozwa na wakili Mpale Mpoki, ambaye aliungana na Alute Mgwai, Peter Kibatala na Jeremia Tobesia kuwasilisha mapingamizi, na miongoni mwa hoja kuu za mapingamizi yao ni kwamba wanapinga utaratibu wa kesi hiyo kusikilizwa kwa njia ya mtandao. Ana Msumeno, Dream TV. Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kutufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Brown Tinda. Dunia inaendelea kuomboleza kifo cha kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis, aliyeaga dunia Jumatatu wiki hii akiwa na umri wa miaka 88 baada ya kuugua kwa muda mrefu.
Papa Francis anatarajiwa kuzikwa Jumamosi. Makumi ya maelfu ya watu wanatarajiwa kuendelea kujitokeza hii leo kuutazama mwili wa aliyekuwa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatican. Zoezi hilo lililoanza hapo jana litaendelea hadi siku ya mazishi yake. Asubuhi ya leo zoezi hilo lilifunguliwa katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro kuanzia majira ya saa 1 asubuhi hadi saa 1 jioni kwa saa za Vatican. Hapo jana mwili wa Papa ulibebwa kwenye jeneza lililo wazi kutoka kwenye makazi yake ya Casa Santa Marta na kupelekwa katika kanisa hilo na walinzi 8 waliongozana na maandamano ambayo yalihudhuriwa pia na makardinali. Duru za ndani kutoka Vatican zinakadiria kwamba kufikia jana jioni watu 20,000 hivi tayari walikuwa wamesha utazama mwili wa Papa, huku karibu watu 100,000 walikuwa wamekusanyika nje kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro. Maziko ya Papa Francis yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi. Kardinali Kevin Felal ambaye anakaimu nafasi ya Papa hadi pale atakapochaguliwa kiongozi mpya atasimamia shughuli za kutiwa muhuri kwenye jeneza la Papa mnamo siku ya Ijumaa majira ya saa 2 usiku, ambapo Vatican imetangaza kwamba umati mkubwa wa watu unatarajiwa siku hiyo. Makardinali 135 walio na umri wa chini ya miaka 80 wanastahili kupiga kura kwa Papa mpya, walakini makardinali 2 wenye umri wa miaka 79 ambao ni askofu mkuu wa Valencia Antonio na askofu mkuu mstaafu Sarajevo Pulji wamekataa kushiriki zoezi hilo kutokana na sababu za kiafya. Kufuatia hatua hiyo, viongozi 135 wa kanisa wana uwezekano wa kuamua hatima ya mrithi wa Papa Francis. Mchakato wa kupiga kura ni wasili. Mchakato huo unaweza kuhitimishwa ndani ya masaa machache au kuchukua siku kadhaa, kwani hakuna kikomo cha muda. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kundi la waasi wa M23 zimetoa taarifa ya pamoja zikisema zimekubaliana kusitisha mapigano mashariki mwa nchi hiyo, wakati zikiendelea na juhudi za usitishaji wa kudumu wa mapigano. Tangazo hilo linafuatia mazungumzo ya upatanishi yaliyosimamiwa na Katari, ambapo pande zote mbili zilisema zimekubaliana kufanyia kazi juhudi za kufikia makubaliano katika mzozo huo ambao umepelekea waasi wa M23 wanaotajwa kuungwa mkono na Rwanda kuteka mji muhimu wa mashariki mwa nchi hiyo. Taarifa hii ya hivi punde imesema pande zote mbili zimethibitisha kujitolea kwao kusitisha mapigano mara moja na kusitishwa kwa uhasama baina yao katika muda wote wa mazungumzo. Mwanzoni mwa mwezi huu, Katari ilichukua jukumu la kidiplomasia na kusimamia juhudi za upatanishi baina ya pande hizo mbili. Na rais wa Marekani Donald Trump amemtupia lawama rais wa Ukraine Zelensky kwa kukataa kukubali kulipoteza eneo la Crimea ambalo tayari linakaliwa kimabavu na Urusi ili kumaliza vita baina ya nchi hizo mbili. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, Donald Trump amesema makubaliano ya kumalizika kwa vita yalikuwa karibu mno na Urusi ilikubali mpango huo wa Marekani, lakini rais Zelensky wa Ukraine aliyekataa masharti hayo ambayo Marekani inasema yangeliweza kumaliza kabisa mzozo huo. Katika hatua nyingine, Zelensky amejibu kauli hiyo kwa kuchapisha kwenye mtandao wa kijamii chapisho kuhusu Crimea 2018 la aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani wa wakati huo Michael Pompeo, ambalo lilisema Washington inakataa jaribio la Urusi kuitwa Crimea. Hapo jana maafisa wakuu wa Ukraine walikuwa mjini London kwa mazungumzo juu ya mzozo huo na wawakilishi kutoka Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Marekani. Hapa Brown Mbwawa akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Katika habari za kimataifa, jana tumeshuhudia Coppa Italia. Ilikuwa ni dabi ya Italia, hii ikiwakutanisha kati ya AC Milan dhidi ya Inter Milan katika hatua ya nusu fainali, na jana AC Milan ameiadhibu Inter Milan magoli 3-0, na huo ulikuwa ni mkondo wa pili wa nusu fainali. Nusu fainali nyingine inapigwa leo majira saa 4 kamili za usiku kati ya Bologna dhidi ya Empoli. Mshindi wa mchezo huu wa leo kati ya Bologna dhidi ya Empoli ataenda kucheza hatua ya fainali dhidi ya AC Milan. Na kabla ya kutimisha Dream habari, ni kukumbusha tena machache kati ya mengi tulikuwa nayo kwa siku hii ya leo. Mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Tundu Lissu amegomea kesi yake ya kuchapisha taarifa za uongo kwa njia ya mtandao wa YouTube kusikilizwa kwa njia ya video, na badala yake anataka kesi hiyo isikilizwe kwa njia ya wazi. Wananchi wa kijiji cha Itambula, kata ya Ivuna, wilaya ya Momba mkoani Songwe wataanza kunufaika pakubwa na mradi wa uzalishaji wa gesi adimu duniani wa helium unaotarajiwa kufanywa kwenye kijiji hicho. Na huo ndio mwisho wa Dream Media habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ, lakini pia kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwaheri.